Ebane, hii ni Genex Online TV. Leo pia ni siku nzuri zaidi. Ni kuambie tu heri ya mwaka mpya kwako wewe mdau mkubwa ambaye unafuatilia masuala ya kisoka. Story kubwa ni juu ya mchezaji ambaye anachezea katika club ya biashara mfahamu kama Nkane au Dennis Nkane, mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na skendo kubwa zaidi lakini ya kisoka kuelekea katika club ya Yanga, na inasemekana kwamba mchezaji huyo yuko mbioni kuingia kwenye club hiyo. Moja ya story ambayo imekuwa yenye kuleta tija na mzuka mkubwa sana haswa katika club ya Yanga, lakini pia vile vile na haswa mashabiki wa mchezaji huyo, lakini pia vile vile mashabiki wakubwa ambao wanafuatilia masuala ya kisoka. Nkane ni moja ya mchezaji mwenye umri dogo, lakini pia vile vile mwenye umri mdogo kabisa, mchezaji ambaye ameonyesha machachari sana kwa mwaka 2019-20, lakini pia vile vile 2021. Mmoja mchezaji ambaye anaonekana kabisa ni mchezaji atakuwa mkubwa zaidi kadri mpira wake ukiendelea kwa hivi ambavyo anavyocheza. Yote kwa yote, mimi nakukumbusha tu na kukupa details kwamba mchezaji huyo amebakisha hatua za mwishoni kuingia katika club ya Yanga, moja kati ya club ambazo sasa hivi zinafanya vizuri, na unafahamu bado ligi kuu Tanzania bara linaendelea, na katikati hapa litapumzika kuelekea katika michuano ile ya Mapinduzi Cup kule katika visiwa vya Zanzibar. Kwako wewe kusubscribe hapa ni jambo muhimu zaidi, ili mradi upate details nzuri zaidi kwa mwaka huu wa 2022. Mimi nakukumbusha tena, hii ni Genex Online TV. Unafahamu uwezo mkubwa wa Dennis Nkane, basi subscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi iwe rahisi zaidi kupata kile ambacho kinakwenda kujiri na upate kufahamu yale ambayo yanakwenda kujitokeza haswa katika masuala ya kisoka. Mimi nakukumbusha tena, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hii ni Genex Online TV, nakukumbusha tena, usisahau kusubscribe, ili mradi upate kile ambacho kinakwenda kujiri, nakukumbusha tena. Ciao.